President Kenyatta aliongoza nchi hii. Sisi watu wa Kalenjin tuliheshimu yeye mpaka akamaliza tamu yake. Moi. Akamaliza 24. Hakuna magorogoro ambayo ilitokea. Tuliheshimu yeye mpaka akamaliza. Kibaki mwenyewe pia alikuja, tukaheshimu yeye mpaka akamaliza tamu yake. Chusi Uhuru, sisi tulisimama kitete pamoja na yeye. Uhuru akapata uongozi akamaliza tamu yake. Karibu ndani ya Mishemishe. Wazee kutoka Rift Valley wamezungumza kwa kauli moja ya kumtetea Rais William Ruto kwa kutaka kiti chake cha urais kilindwe na kuhifadhiwa, aruhusiwe aiongoze nchi hadi amalize wakati wake kama marais wapo awali. Hii ni baada ya machafuko yanayoshuhudiwa nchini, machafuko ambayo yalikuwa ya kureject finance bill ya mwaka huu 2024, mswada ambao Rais William Ruto aliufutilia mbali, lakini bado maandamano yanaendelea. Maandamano yanayoendelezwa na vijana wa Gen Z ambao wameshikilia kauli yao ya Ruto must go. Nataka niombe watoto wetu, kwa vile Ruto amekubali kuongea na hawa, wawachane na mambo ya maandamano. Nataka kwanza niseme pole kwa watoto ambao walipoteza maisha yao. Hiyo maisha yao imeenda bure. Hawajapata matunda ya ile wanatafuta. So ninaomba kwamba watoto wawachane na maneno ya maandamano. Tumezungumza kama wasee. Kenya hii ni ya watu wa Kenya wote. Ni yetu watu wa Kenya. President Kenyatta aliongoza nchi hii. Sisi watu wa Kalenjin tuliheshimu yeye mpaka akamaliza tamu yake. Moi. Akamaliza 24. Hakuna magorogoro ambayo ilitokea. Tuliheshimu yeye mpaka akamaliza. Kibaki mwenyewe pia alikuja, tukaheshimu yeye mpaka akamaliza tamu yake. Chusi Uhuru, sisi tulisimama kitete pamoja na yeye. Uhuru akapata uongozi akamaliza tamu yake. Tunajiuliza kwa nini Ruto anahangaishwa? Kwa nini wengine napitia chini kusukuma Ruto? Election ilifanywa kwa Kenya mzima kama kawaida ya katiba, na Ruto alichaguliwa na akachukua shugani. Naye Ruto akasema tuje tusungumuze. Sasa mnapokataa kuja kusungumuza, kusilikiana, tutaweza kupigiaje wapi? Naonekana kuna maneno mengine tofauti. Kwa hivyo tunaambia vijana wetu, pole ndio mwendo. Sisi tulisaa nyinyi, tuliwalea, mmesimama na miguu. Tunatarajia sasa mema kuletea sisi na kujenga inji ambayo inakubalika na kila mtu. Upo huru kushiriki maoni kwenye comment section. Tafadhali usisahau kusubscribe na bonyeza kengele ya notification ili upate kujuzwa kila mara nikipakia video mpya. Kwa heri.